Habari za jioni, mpendwa mtazamaji wa TBC One popote pale ulipo, kutoka mamlaka ya hali ya Tanzania tunakuletea tena utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kwa muda wa saa 24 zilizopita mpaka ilipofika saa 3 asubuhi ya leo, maeneo mengi hapa nchini yameweza kupata mvua na tunaweza kuona kupitia ramani hii kituo chetu kilichopo Dar es Salaam kiliweza kupima mvua milimita 92.2, ikiwa ni kiwango cha juu kulinganisha na viwango vingine. Hali ya mvua hapa nchini inatarajiwa kuendelea katika baadhi ya maeneo kama tunavyoweza kuona kupitia kwenye picha hizi za satellite, ambapo tunaweza kuona bado hali ya uwepo wa mawingu mazito yenye uwezo kusababisha mvua na hata ngurumo katika maeneo mengi ya nchi, hasa maeneo ya mwambao wa pwani wa bahari ya Hindi na maeneo mengine ya nchi. Usiku wa leo matarajio kwamba katika maeneo ya mkoa wa Ruvuma, Morogoro pamoja na ukanda wote wa pwani wa bahari ya Hindi kutakuwa na hali ya mawingu na mvua zitakazopatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Wakati katika maeneo kanda za Victoria pamoja na magharibi ya nchi katika mikoa ya Kigoma na Tabora, tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua zitakazopatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Hali ambayo tunatarajia itakuwepo pia katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, ikiwa ni katika mikoa ya Rukwa, Mbeya, Iringa pamoja na mkoa wa Njombe. Maeneo kati ya nchi katika mikoa ya Singida na Dodoma pamoja na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, ikiwa ni katika mikoa ya Arusha, Manyara pamoja na Kilimanjaro, tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Katika siku ya kesho matarajio tu kwamba katika maeneo yote ukanda pwani wa bahari ya Hindi kutaendelea kuwa na hali ya mawingu na mvua zitakazopatana na ngurumo katika maeneo mengi, hali ambayo inatarajiwa kuwepo pia katika maeneo ya mkoa wa Morogoro pamoja na Ruvuma katika maeneo ya kusini mwa nchi. Hali kama inatarajiwa kuwepo pia katika maeneo ya magharibi ya nchi katika mikoa ya Kigoma na Tabora pamoja na maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, ikiwa ni katika mikoa ya Mara, Geita, Mwanza, Shinyanga pamoja na mkoa wa Kagera. Maeneo nyanda za juu kaskazini mashariki, ikiwa ni katika mikoa ya Arusha, Manyara pamoja na Kilimanjaro, tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua pamoja na vipindi virefu vya jua, hali ambayo tunatarajia itakuwepo pia katika maeneo ya kati ya nchi, ikiwa ni katika mikoa ya Singida pamoja na mkoa wa Dodoma. Vipindi vya mvua kubwa vinatarajiwa kuendelea kuwepo katika baadhi ya maeneo yote ukanda wa pwani wa bahari ya Hindi, ikiwa ni katika mikoa ya Pwani, Morogoro, Dar es Salaam pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Hivyo mamlaka ya Tanzania inapenda kuendelea kutoa tahadhari kwa wakazi wa maeneo haya. Na upepo bahari katika siku ya kesho unatarajiwa kuvuma kutoka kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika pwani ya kusini, na utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika pwani ya kaskazini. Hali ya bahari inatarajiwa itakuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi, hasa katika maeneo ya pwani ya kusini. Katika ziwa Victoria tunatarajia upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa, huko katika kusini magharibi na ziwa Victoria tunatarajia litakuwa na mawimbi madogo. Katika siku ya kesho hapa nchini tunatarajia viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji vitakuwa kama vinavyoweza kuonekana kupitia ramani, na tunatarajia kiwango cha juu cha joto kitafikia nyuzi joto 33 katika mji wa Shinyanga. Kesho tunatarajia jua litawahi kuchomoza mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12:25 na kuchelewa katika mji wa Kigoma saa 1:06 nyakati za asubuhi, na tunatarajia macho ya jua yatakuwa mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12:29 na kuchelewa katika mji wa Kigoma saa 1:11 nyakati za jioni. Na katika siku ya kesho tunatarajia kiwango cha juu cha joto hapa barani Afrika kitafikia nyuzi joto 44 katika jiji la Jamena katika nchi ya Chad. Kutoka mamlaka ya Tanzania tunasema asante kwa kuwa nasi na tunakutakia siku mwema.